Drone Commanders, kwa heshima naomba tumkaribishe naibu wa rais Mheshimiwa Daktari William Ruto na Mheshimiwa Bi Rachel Ruto. Tuwapongeze kwa makofi. Karibu sana Mheshimiwa naibu wa rais unapojiunga nasi katika sherehe hii ya leo, sherehe ya mashujaa. Tumpongeze tena anapojiunga nasi kwa makofi Mheshimiwa naibu wa rais Daktari William Ruto na Mheshimiwa Bi Rachel Ruto. Drone Commanders, I'm not afraid.